That's right. Read for us. Genesis 27. Start from verse 1. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa. Akamwambia, mwanangu, naye akamuitikia mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi na kuomba, chukua mata yako, pondo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo. Ukanifanyie chakula kitamu, namna ile niipendayo. Ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. And it came to pass that when Isaac was old and his eyes were dim, so that he could not see, he called Esau his eldest son and said unto him, my son. And he said unto him, behold, here I am. And he said, behold, now I am old, and I know not the day of my death. Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver, and thy bow, and go out to the field, and take me some venison, and make me some savoury meat, such as I love, and bring it to me, that I may eat, that my soul may bless thee before I die. Baba ni tajiri. The father is rich. Mama ana vyote. The mother had everything. Lakini hakubarikiwa tayari huyu. But Esau was not just blessed straight away. Yakobo kweli. Esau. Esau. Isaka ana kila kitu. Isaac had everything. Lakini hakuinuka tayari apeane urithi kwa watoto. He didn't just get up and give the inheritance to the children. Enda porini ukatafute. Go to the field and seek. Mawindo, uje unipikie chakula nipendezwacho. Come and prepare me the food. Sasa nikubariki sana. That's when I'll bless you from there. Moyo wake uridhike. His heart to be content. Ile asante mwanangu. At least you say thank you my son. Ni baraka kwa mwana. It's a blessing to the child. Hallelujah. Hallelujah. Ana vyote Isaka. Isaac had everything. Lakini hakubariki tayari mwanawe. He didn't just bless the son. Aende porini kwa miba wapi? Let him go to the field where thorns are. Ndio. That's why. Nilikwambia tu matajiri sisi. I told you we are so rich. Matajiri. Extremely rich. Matajiri. Extremely rich. Matajiri wa neno la Mungu. Very rich of the word of God. Tunakumbushwa kila siku. We are reminded every day. Hallelujah. Hallelujah. Roho anazunguka. The spirit is moving round and round. Anatafuta kupotea kwetu. He is seeking for our perdition. Ana njia yake. Because his hunger. Na tuinue. Is to exalt. Tuwe na mema duniani. That we have good things under the sun. Be cleansed. Kwa ajili ya ufalme. For the sake of the kingdom. Na kabla ya ufalme. And before the kingdom. Duniani tuurithi mema. On earth we inherit good things. Dunia. Inherit the world. Urithi amani. Inherit peace. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana anazunguka hapo. That's why the spirit is moving around all these areas. Na yote si mageni. And all this is no strange. It has been preached. Lakini Mungu anatafuta mtendaji ni nani? God is seeking for the doer of the word. Atakayesikia, whoever will listen to the word. Atakayeamini, whoever will believe in the word. Naondoka hapo. And leave there. Akatie matendo. Put into action. Aseme ni kweli. And say very true. Asikule kuitikia tu. Not only respond. Ni kweli. Very true. Asikule kusema ni mimi. Not only saying of the word. Lakini atakayeondoka. But whoever will leave. Na kile kidogo chake. With a little you have. Aseme leo. And say today. Nanunua mkate. I'm buying a loaf of bread. Nanunua sukari. I'm buying a cage of sugar. Nanunua shati. I'm buying a shirt. Acha nipelekee baba. Let me take to my father. Anatimiza hilo neno sasa. He is executing the word. Maana because kuokoa ni matendo. What saves is the action. Hallelujah. Hallelujah. Sikule kulia machozi. Not just weeping and weeping. Amen. Amen. Hujafikia kwenda kupata ile kazi utakayo maana ndio mawindo yako haya. You've not acquired the white collar job yet. Lakini Rebecca aliposikia Isaka anasema na mwanawe wa kwanza. But when Rebecca heard, ukisoma hapo chini, when you read down there, Rebecca mama yake Yakobo, the mother to Jacob, that is Rebecca, aliposikia Isaka mumewe, when she heard anamwambia mwanawe wa kwanza, is telling the firstborn, alete mawindo, to bring the venison. Na Rebecca anapenda Yakobo. Rebecca loved Jacob. Akamwambia mwanangu,
She told the boy, nimesikia baba yako akimwambia ndugu yako, your father telling your brother, aende porini akatafute mawindo, to the field and seek for the venison, aje amtengenezee chakula, to come and prepare the food babako, that your father likes nani most. Chakula akipendacho babako na kijua, and I know the food that your father likes most. Si lazima uende porini. You don't have to go to the field. Si lazima uende porini. You don't have to go to the field. Si lazima uende porini. It's not a must for you to go to the field. Hata hapa mjini hapa. Right here in the homestead. Kuna mawindo. The venison. Tunaweza tengenezea babako chakula na akubariki hata kabla ndugu yako aje. We can prepare for your father to bless you before your brother comes back. Amen. Amen. Ndio Yakobo ako, ni nini mama utafanya? That's what Jacob said. Mama, what will you do? Kuna kundi pale. There's a fold. Kuna zizi pale. There's a fold here. Kanilete ndama wawili. Go and bring me two calves. Mimi nitakutengenezea chakula. I'll prepare you the food. Ninajua kinachopendeza babako ni nini. I know what pleases your father. Na utampelekea. You'll take to him. Na atakubariki kabla ya ndugu yako aje. He'll bless you before your brother Esau comes back. Yakobo akatii mamake. Jacob obeyed the mother. Amen. Amen. Ndio nimekuambia. That's what I've told you. Waweza kuwa humu wangoja. You may be here. Uende upate kazi kubwa. Waiting for the white collar job. Na kumbe hapa kundini hapa. Maybe right here in the flock. Mfukoni mwako hujapata hata 500. In your pocket don't you have 500 shillings? Tangu utoke college hujafanya kibarua. From college at least some job. Na mfukoni mwako ndio kundini mwako ukawa hata na 1000. In your pocket at least 1000 shillings. Ngoja kwa sema 1000 sitanunua mimi kiatu. I want to buy a shoe. Waacha leo ninunue baba nimpelekee. Let me go and buy for my father. Au waacha ninunulie mama kiatu nimpelekee. Maybe let me buy a shoe for my mother. Au nimununulie kitenge akashonirinda mama. Let me buy her a fabric, let her prepare herself a dress. Hallelujah. Hallelujah. Kijana umsichana useme wacha ninunue kitenge leo. I'll say I'm buying mama a fabric and take to my sasa mother. Sasa mama anapata kitenge. Now your mother gets a fabric. Lakini shangwanawe na hajapata kazi. And he doesn't have a job yet. Ameenda kundini. But he has gone to the flock. Amen. Amen. Hapa zizini hapa. In the flock right here. Hallelujah. Hallelujah.